Ever sure. Mark of the Beast. Hautauza wala kununua, hautafanya kazi, hautasafiri, hautapata huduma yeyote kama una ile chapa, yani alama yake sita, sita, sita. Hey, ilo ndilo jina, jina lake au hesabu ya jina lake. Hapo ndipo penye hekima. Ya kibinadamu, ya kibinadamu. Ufunuo wa Yohana 13:18. Aliye na akili na hesabu, hesabu ya huyo mnyama. Ufunuo wa Yohana 13:16. Yeye awalazimisha wakubwa kwa wadogo, tajiri maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wa kuume au vipati vya nyuso zao. La sivyo, hautauza wala kununua kama una ile chapa ya yule mnyama ambaye jina lake ni jina la kibinadamu. Ufunuo wa Yohana 13:17, 13:18. Amevunja vunja sheria za Mungu, sheria ya pili kaiondoa, sheria ya nne kaibadilisha. Danieli 7:25. Huyo mnyama alibadili nyakati na sheria. Hebu tuone jinsi alivyobadili nyakati na sheria. Soma katika kitabu cha Kutoka 20:4-6. Aling'oa hiyo sheria na kuitupa kabisa. Kutoka 20:8-11. Alibadilisha na akataka yeye abudiwe na sanamu yake. Waishio duniani wote watamwabudu, waishio duniani wote watamsujudu. Huyo mnyama baye ni mwanadamu, iyepewa jela la mauti na ikapona. Iyepewa jela la mauti na ikapona. Ufunuo wa Yohana 13:8, maandiko yanasema ya kwamba wote waishio duniani watamsujudu huyo mnyama. Wale majina yao hayakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo tangu misingi kuwepo duniani. Madhehebu yote, dini zote zitakuja pamoja kuabudu kwa siku moja. Wanaoabudu Ijumaa, wanaoabudu Jumamosi, wanaoabudu Jumapili, wote wataungana kuabudu kwa siku moja kwa kuipokea chapa yake na kuyabudu sanamu yake. Ufunuo wa Yohana 13:15. Wale ambao wataabudu kwa hiyo siku moja watateswa na kuuawa. New World Order. Hautauza wala kununua, hautafanya kazi, hautasafiri, hautapata huduma yeyote kama una ile chapa, yani alama yake sita, sita, sita. Hey, ilo ndilo.
kumi na tatu mstari wake wa pili. Tatu. Na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui. Miguu yake ilikuwa kama ya dubu na kinywa chake kilikuwa kama cha simba. Na yule choka akampa uwezo wake na nguvu na kiti chake cha henzi. Nikaona kimoja ya vichwa chake kana kwamba kimetua jeraha la mauti. Na jeraha hilo likapona. Dunia nzima ilishangazwa na huyo mnyama na kumfuata. Oh, huyo mnyama aliruhusiwa kumtukana Mungu. Aliruhusiwa kumkufuru Mungu na kunena maneno ya kujigamba. Naye kapewa uwezo mwingi. Kapewa na yekapewa uwezo mwingi. Ufunuo wa Yohana 13:5. Wow. Daniel 7 mstari wake wa 8. Nilipokuwa naziangalia hizo pembe, niliona upembe mwingine mdogo ukiota miongoni mwa zile pembe 10. Ilikuupa nafasi upembe ule mdogo. Ulikuwa na macho ya binadamu na kinywa kilichotamka maneno ya kujigamba. Daniel 7:21. Pembe hiyo ilipigana na vita na watakatifu na ikawashinda. Ufalme huo utaiangamiza dunia na kuipoa chini na kuipasua vipande vipande. Daniel 7:23. Mfalme huyo atamkufuru Mungu na kuwatesa watakatifu wake. Naye atajaribu kubadili nyakati na sheria. Nao watakatifu watatiwa mikononi mwake. Watateswa watakatifu. Simame imara, msipende maisha ye. Watakufa, msiogope nyenye. Mama imara, watamwisha. Msimame wataokolewa wale majina yao yameandikwa kwenye kitabu cha uzima. Msiogope watu wa Mungu. Danieli 12 mstari wake wa kwanza. Wakati huo Mikaeli malaika mkuu atatokea, ndipo kutakuwa na dhahabu kubwa kuliko nyakati zingine zote tangu mataifa kuwepo duniani. Lakini kwa wale jina lao litakuwa limeandikwa katika kitabu cha uzima wataokolewa. Danieli 12 mstari wake wa kwanza. Watakaovumilia hata mwisho wataokolewa. Mathayo 24:15. Hii ni onyo kwa wale wote waishio duniani. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana 14 mstari wake wa 9. Mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji chake cha uso ama mkono wake wa kuume, yeye naye atakunywa mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganya na maji, na katika kikombe cha hasira ya Bwana. Mtu huyo atateseka ndani ya moto wa milele mbele ya malaika watakatifu na mbele ya mwana kondoo. Ufunuo wa Yohana 14:10. Hawatakuwa na raha, watateseka usiku na mchana. Ufunuo wa Yohana 14 mstari wa 11. Hivyo ni lazima watu wa Mungu wanaotii sheria za Mungu na kumwamini Mungu wawe wavumilivu. Ufunuo wa Yohana 14:12.